Parai awagati ya mwamu waziri wechisemi Ezekiel Ombaki Machogo wamu jumbe o South Mugrango iwo igole o mwamu wip hasia serikali ya nene Silvana Sosoro mkonyi wamu gama na kurwase kaunti ya Nyamira James ondicho gesami o mwamu wime nirepwe kaunti ya Nyamira Jerusha Mumanyi negatia parai wanya rakawa wikirana somo ya igabobo sangiliye sadaka yoko wagachia conference ya Nyamira. Warai ya wuni wanya rakawa wukwa nirane na mwono kwa wekwa kwa University of Chinseme Cho unaguto mwanyumu likeito Ogero Peter. Ukwana sama kacha manene ya Nyamira conference yego toka se wadi ya township ase bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira mwaziri wechisemi moske Ezekiel Ombaki Machogu. Amo nabara ibande ni gababago kwane rigoro ye university ye county ya Nyamira. Kwa hono kubawa sinyuru nga tumuta ketengore. Mwantire nga muhenche vieka. Mwangere li baka kichera Nyamira tingira kisi kwa sande. Mwantire. Kumura ncheke mtuko cha wakara neke. Na kinare tele vice chancellor ya ane. Nga wantu wa Nyamira requirements chichi university nchiro ninche nga waisimiwa nga ege ntutuko taka tumale wansi university ege kere 1, 2, 3 na tumoyo kuchungusa chinse motions erinde senate ya ye umerane na hende kutumande commission for university education ekaro mwanu inaro ege ntike muta kitikeche kia gara getache ti macho huko ukuruwa kwa gandande, na hende mwakarora. Tika macho ukia hini garuwe taa, umuakuyuyu. Kwa hende kwa rangu university ya koreweki? Na hende, waziri ya wantawe, a point pao kwa nane ya kene. Because the university ya kabaira. That is the truth. Ya kabaira ya yarenge branch, ya yarenge vya kabisa that time. Ega siye kwa nane yende yarenge, chika siye kwa ngalichirie jirange. Ege ntokiyo kanta etabara hai, litimogo kwa nanaba na inchi, mwabate ya kene. Aseki. Togo toka boke tutu, mwate ya university tuwa ulirwe, eta kirego cha aga boke tutu. Togo toka North Mugrango, mwate ya bange university eta kirego cha North Mugrango. Togo toka saba ntoba West Mugrango, nani mwa batebingi eta kirego toka West Mugrango. Tia konga ina bana inchi batebingi university eta kirego toka, bamanya ya mapema. University ya Kisi ilikuwa na campus hapa, ikafungwa. Na iyo kufunga ya iyo university, iliharibu biashara ya town hii. Na ndio sababu hawa wananisihi ikiwa mahali matakatifu ile kitu waziri utafanyia watu wa Nyamira County ni kuwarudishia ile kitu ilikuwa huko. Alafu baadaye we enhance it into the town campus of Nyamira University. Iyo tu ndio tunaomba. The best. Kendi yonzi kira haitifu na ito wakareki. Na kito wanchirana. Kere ntuta yete na ugo tuwale university. Nto maizikoveka politics ororo. E university iche Nyamira. Asitura adisa ito tepe na wanya igaiga. Ntoko nyeveka ororo. Toko tepe manga teko enda manga. Toko tepe nyansiongo teko enda ororo. Kwa hivyo the university will be able to make that decision together with the ministry. Tiko mwanda amuamu. Tolete University Nyamira tauni eri mosawa na kaki eri Nyamira ki netai mojiko onyene constituency ya kogaenda kanga mboga tutu eki agere neta nyoka nyora kende lakini dapo toko itamo te eri Nyamira tauni tani mojiko mto hansi siasa eri hansi ni nini yoko na kumyoke binta aso wenyomba tuatike binte binene viko saleka. Wana waziri unote na inimutu wabu. Ogo sabakuwa na kuwa mwaidi. Ahe wakonyolevi ndevi ya sinjire. Ahe wakonyolevi quarters. E university yeche gai. Ganya mira abantu baito bakonye wako. Toka ya demutu no mugusi. E kia gara ya habale kane gotuwara mangana mange. Na hainde goeta anigo. E bintombiri bibisire maega. Alia se university ya atangaswa. President ya Samoei Ruto. Watevi nengonyo ature university. Ntu wachaka na e-committee. E-committee ya achire kirase. Alisumu atevete. E report ya committee yeyo igonyega nyete mambiende. Ekano na nyo report yeyo nyeto me kuchia sakur ku commission for university education. Waachiche waligerelie valente report. E report yeyo ane monta karrabu ya. Talinga niko toko cha tonye gambe ka. Taliko toko cha gamba se chi assembly che ito. Asegete nale na ande president no ya alenkuru wengaki yeyo. Wakati yangu cha kabali university. E commission ikaro yegi toro wakati ya wali muumbo isa ina pinto pinto mbisa ini abaya ere teko. Iko tu gato konya ne.
muna waziri ato tebia. Na sensemo ya siyasa ase kaunti Nyamira. Mapasta wetu, pray for us, pray for this county, and pray for the country at large. Kumara arengara ringa moko ndusinge tige, marone se moko mbeka gochia. Na anda atikara are gochi ise, nina no wamusie. Basi rende nye moko nga, asa anda gochi igoro, I am ready. Ekiare ni kuna akoriye gasi, kwa natoka togodia. Umura antebi ya senguchi, nitaenda. Nyamira ya achire nguru ime, wasema nukagi. Lakini ekero musacha kwa osho 2027, Nyamira teko moka. Egama 2027 ni nyamba, talimo ino. Yes, ntu Nyamira ekero tolibu yehiga, ekero mata, haliba kwa nyakonya kubeke njira yeje, sora kwa nyakoma banga, Nyamira mintu pirete kuchororo. Wasema wanakira wanzawa mintu. Yes, Nyamira ntumbi ya tuli. Na yule kiongozi ambaye tunaelekea pale ili tufanye uchaguzi mwaka wa 2027 lazima akue katika serikali, at least in the western region yote na Nyanza region. Hapa Nyamira ndio tutatangulia kuwa na kiongozi governor ambaye atatoka kwa serikali. Hiyo ndio tunaomba upate kumjulisha rais wetu unaporejea pale. Poika bara ya baba kuikira na kuruwa serikali na nengo babu hata ya iga. Najua hapa West Mugirango iko shida ya stima. Saizi tumeweka bilioni 12 West Mugirango ipate milioni 100 kupitia mjumbe wenu na kila mtu apate stima hapa West Mugirango. Mimi kazi yangu pale bungeni kama mwakilishi wa wafanyikazi wote hii nchi na kama mchana kutoka hapa Nyamira, ninataka kuhakikishia ya kwamba nitafanya kazi ya kuhakikishia kazi yangu ni ya kutetea wananchi. Wananchi wakilalamika, mimi nawatetea. Mkileta mambo ya housing bill na sisi hatutaki manyumba hapa Nyamira, kazi yangu ni kuwakumbusha. Si ndio? Tunataka vitu ambazo zinasaidia wananchi wa Nyamira. Goripoteria eta television kwa sama gachama nene Nyamira conference yego toka se wadi ya township wa se bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira. Lietalia na igonkoro kwa Ogero Peter.